Na Mungu amenituma nikupee hii zawadi kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. God bless you. Mungu ninakushukuru kwa sababu ya viongozi wetu wote. Baba ninawabarikisha mikononi mwako. Baba tazama kunyenyekea kwao. Wabariki, walinde, wape afya, wape amani, wafurahie sehemu yoyote ambayo umedhaminia kila mmoja wao. Washirika wetu na wananchi ambao tumeungana pamoja siku ya leo katika ibada hii, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mjamboni.